آمين. Vas-y, Madame Président, Ziki Wangu, Hamada Aminou, ma députée, ma waziri, ma directeur, ma tibélanis, ma guangu, je fais ça tout. J'aime pas tout coupou la dana mina, la zéle, na ma chabad. Wazalendo, wahetangaya, miji mema ya rizada bana harusi na bibi harusi, nondo mjua maeni ya tangana mjua sabambadoni, heve daraja raile tengwa inu majibani njema, raimera washe, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa wono msaturu la miswa hafu
Let it go.
moda da wabara Oada dari mpungua Atro mangi kapel ni mpungua na kadi mpungua Na sawa tata watu wana ni mpakani Kwa tata wawe Na sinaga ngali mshinda sabo mpodo Jangali mshinda sabo mpodo Na sinaga Abu Bakari manjiye bidafu Abu Bakari manjiye bidafu Na sinaga Kures Tahami Said Ibrahim نسينا الحجيب سيد ابن وما سيد مجور نسينا حميد بكاري بن مجور نسينا صالح بشيزي بن مجور نسينا ابراهيم قاسم مواني هذا هو الدرامان هذا هو وما هذا هو الوليد نقول بابا مدام نقول سيدنا هنا جاي نسينا اليمن بكر نسينا زوكي وانغو عبد الحميد نسينا بريزيدا احمد حميد نسينا زوكي وانغو بنشن Wajoto watu wa amani watendelewa ni mzee wangu Yusuf Amanze Sabongodo na Maudi Damjasiri Sabongodo na Jambaye Emana na Jambaye Ali Goma na wangu Sabongodo Dada wali ya jai Wahangu sami da ibura di fungo da da wala ya. Na sina sai din su kon da shezin su jini. Na sina sai din su fa da shezin su jini bara. Su jini gon. Nasina madi masira hanzimba madi masira hanzimba nasina shofera wa mongoha nasina Hasani swadi hitije Hasani swadi hitije Nasina ustad Isaka Yusufa Bangu Akun Ustad Isaka Yusufa Bangu Akun Wala Ali Muhammad Eh hati kune nani kune kafu Nasina Samir Bulos Nasina Najib Muhammad di maju ya mahale. Nasina Kapten Rashadi Chandaujini. Nasina Salim Muhammad di Jalim Salim Aliyatama. Salim Muhammad di Jalim. Nasina Sujaim sa Saliman Nasina Abdul Aziz Adamu Maweli Abdul Aziz Adamu Maweli Nasina Muhammad Jambai Muhammad Jambai نسينا سلوى هادي وجاي سلوى هادي وجاي نسينا محمد عبد الله سليمان محمد عبد الله سليمان نسينا مسيو جلاني على منجي وتيجي
Merci d'avoir Moussa et Bouba, ma chère Béati, je Nasi na papa taremo mayot. Nasi na isa amada shafi dibush. Yafo niwa mbeto mwenati. Kwa wajopa wataraka. Badari mungu wale goba ahami kaikura milani. Nasi na hali wasabi isa yuman. Nasi na gina ni msa manze. Nasi na fundi madaba. Nasina Afuka Ibuwa. Nasina Mbada Ibuwa. Afuka Ibuwa. Apasudais. Nena Mbada Ibuwa Milan. Nasina Director Satun Amada. Nasina Umuri Adamba Saliman. Nasina Amada Adamu di Maju. Nasina Daudu Manjie. Nasina Musa Adin Changama. Nasina Ustaz Bandali wa Ahmad Afundi. Apia Malaka Kibungu. Haya. Kibungu. Nasina Ismaila Hali Jai. Nana Isupa wa Hali wa Jai. Nasina aliongo mdi ntujini. Nasina wanamada unyamu taswari kustadi mwenye baraka. Mwenye wakuta wana. Mwini kwa hamu babana. Nasina Abdulazizi Yusuf. Nasina Eli Amin. Hali wa sani babaka. Chimpubu hali wa sani. Nasina Karimu Yusuf. Nasina Cheka wa hamu babana. Nasina Mbadi Yusufu Mabibuni. Nasina Paiswani Manze. Isimelani wajaye chumbuwa. Nasina Paiswani Manze. Nakadak Abdubana. Kamu Yusufu chumbuwa mwongo. Karimu Yusuf. Nasina Muhammad Madaba. Nasina Taki Yusuf. Sule wa hali wajai wa na hasi mimeni. Nasina Mahamuda Ahmad Amdilan. Nasina Ahmad Amanze. Ena Ahmed Sule. Ahmed Sule. Nasina Mahamuda Ahmad Amidani Saliman. Nasina Papa Jo. Kadafi Kabuha Huyo. Kadafi Kibuwa. Nasifu Hamid Limuwa. Nana Nawiri wa Hamida Imuwa. Namkera Diriziye Baba Nistinu. Baba Nuzi Nistinu. Zinji. Na o wakati wa mshasha na wili na nasifu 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 na wili Mwaza ya bibi harusi. Liwafumbua. Badari mfumbu wa mwaza swari. Leta hudaza bana harusi. Sha
وجوكا لكن أبوالي بموانا وكاتيكي لدو أجدية نوري فوريس لاني كوزا سا ريزابي دامنا موانا باكي شيتين دوا فني ما دبطة مليا هاجانا
استاذ هارون نداري بوغوا يدور اهبانا شامل رجيو كاتهاند رانيسايو يمانا يزوا فلان دبيني نفلان دبيني زاموزي نما دنيا نظبيرا دارو يا شهول نما دنيا يا هم جيوانا ويني رالزي ويجانا نبوي نداكسو رالزي ويجانا نسينا يديني زي ويجانا Kasino waze peke yao waze unawenili razui kune. Kasina wapomba mji razui na gomila. Kasina chali yanga mji razui wishirini. Kasina wanazikuwa pia razui kune. Gugu wana mji razui kune. Kasina zitalu Yezi taluzi wishirini na zili. Nasina washahidi ziwizi tenu na majunameli ya mchuhuli. Nasina mkatea kwa rabu ziwishirini. Nasina msiri wa jumari swadi ya wazi wizi tenu. Nasina ekomini ya mbandani ziwikome na msisi ngarozimu. Nasina misiri ziwizitani, genisiri ziwizitani. Nasina mahatibu ziwizine. Shefu, lanshi. Nasina mamu adini, ziwizine mzimu. Nasina wana andaruni. Nasina matirasa ziwizira. Nasina utabi shafiu, kashiu. Nasina shafiu bilaji sile mbabi jina alishiu. Nasina mwasa wa mjira alishiu. Nasina naibu wa mjira alishiu. Tidani mbezi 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 Bada hapo na lingamo mji wa Samba koho na mji wa Samba koho na mji wa Samba zimegomine. Msiri wa Juma ya Samba zilikuni. Ekwali ya Samba ziwizitani. Wanadabu wa Samba ziwizitani. Nasi publiki ya Samba Mbodoni ziwizina. Saadati Samba Mbodoni ziwizina. Alimasi ziwizitamu. Itifaki ziwizitamu. Narendao hamweshi leo shaho wazi. Handani gazina fundi watu Alkazi Sedi Hassani, Sedi Hassan, Chari Tutama Bodoni. Nasina mse wa hetanga ya Isufa Mbondo, Tujini. Nasina Mwemete Abadan, Tujini. Nasina Tonto Umuri Abdala, Saliman. Nasina Ali Wasabi, Saliman. Nasina jambaya haji Samba Mbodoni. Nasina haji Ibuwa Ngole. Nasina mzee Darwesh. Mabinguni, mzee Darwesh mabinguni. Ibuwa Mbadi mabinguni. Hasani Swali Hitije. Nasina Meswene Meri Sufamu Sasa Bambodoni. Nasina Mzewangu Alhaji
Alimwanjie sababodo. Nasina bakari mnadi mawen. Alad bakari ma. Nasina happy domida. Nasina mzesa kani mabimbun. Nasina ispamu nyindi maju. Alhaj Yusuf mwin. Alhaj Yusuf mwin. Nasina mchungamdaye sabambwadon. Nasina mwabidi wa mtasi. Nasina mwomba mda uhonda habudu. Mabingun, mda uhonda habudu mabingun. Nasina mbae wahatala tujin. Mbae wahatala tujin. Nasina mse Abdu Bahan. Mse Abdu Bahan. Nasina mapopo ya maweni. Mapopo ya maweni ziku menazitamu. Nishiki ya zwa. Nasina hirimu. Ya mzate wabibi harusi. Realizi wii mengo mine. Hirimu ya mzate wabibi harusi wii mengo mine. Nasina hirimu ya mzate wabana harusi ziwitume. Hirimu ya mzate wabana harusi ziwitume. Nasina jodie ziwizitamu. Nasina sirika ya mnaisa ziwizitamu. Nasina majibwani njema zarishi. Majibwani njema adweshi. Wanadabu ziwizi. Eta majori ziwizi. Fahari zarishi. Nurluda ziwizi. Nabifu zarishi. Kanga ziwizi. Haidalbanati ziwizi. Tiari nuru ziwizi. Mdaya wa salamani lali ziwizi tanu. Madina ziwizi tanu. Marisai ziwizi tanu. Napitali ya mbweni lali ziwizi tanu. Napitali ya mbweni. Docteur, docteur Sabira Abdallah, docteur Sabira Abdallah, Aziza Mohamed Hashim, Aziza Mohamed Hashim, Nasina Mzimami wa Musa, Nasina Nuria wa Manjile. Nasina wadate wa Paus. Wadate wa Paus. Salimani. Nasina Madibu Ramze. Madibu Ramze. Fami Umur. Nasina Fami Umur Milan. Fami Umur Milan. Nasina Jamali. Jamali Abdu. Nasina Shadia Hassan Wamsunga. Nasina mama Nasfati Shofera. Nasina mama Zakia Yusuf. Nasina Bilali wa Saidi Musa. Nasina ma Mariam. Nasina Mariam Musa Sambankuni. Sabakun. Nasina Atiya Iburwa. Esha hali isi kiri isi. Kuwa ya mitami huli. Esha hali isi kuwa ya mitami huli. Nasina Musa. Maisara Saidi. Nasina Maisara Saidi Haruna. Chao. Maisara Saidi Haruna. Kwa mjimlifu, rirumia, 5 milioni 600
Kami iyo onzumine desa ero wa ma la rasul ila al balagh wa salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yesu kobori ama pele tiko ada funduku yesu kobori zina jada kume na jada wa shirin zina jada kume na jada wa shirin Vamos para o WhatsApp.
Asadi haja hundu Obaka Asadi haja hundu Obaka diti wapa mfumu Nanoa Noza zisi mati wakaribu nasi Nanoa kaderi na elirani yao Shaka mwana kadi kadi lito mshindani kiyoni Na asadi
نزنا الحاج حمد امباي مروني يرغو جامي الحاج حمد امباي مروني يرغو جامي بابا نوردين بارك
yesiye nasina ufumane usayi nini lembeyi Nothing of the money won't say.
Bobo, I send my letter now. That's enough. Messonaman, I didn't say some of Bobo. That's enough, Director. I didn't have you, some of Bobo. Director, I didn't have you. That's enough, Ustad Hamada Hassan in the Maju. Ustad Hamada Hassan in the Maju. That's enough, Ismail Ramsey. Roman. One Hamada Samabodon Hassani Madi Mze Mze Wabahu Gimaju Abdumbaye Mania Tanga Gimini Maju Gimaju Isufani Mchangama Isufani Mchangama Madahani Ndeyatambao Muhammad Banaheri Ustaz Banadi Amir Tobibu wa Mondoha Musa wa Banahe Muhammad wa Iburu wa Swadi Kizidini wa Madi Ishira Yema Bana Harusi Bagari Kubuwa Bana Harusi Azadi Wa Ihaja Ndewa Na Alim Madi Lopo Hachandela ni mzambaye wa msambaze. Hachandela ni msaomba karamadi swali. Hachandela ni Abdulazizi Madika. Ustazi Abdulazizi Madika. Ni msaomba karamadi swali. Ustazi Abdulazizi Madika. Nasina Hashimu Anadika Nasina Mustafa Bakar Nasina Mansabu Abdul Karim Mansabu Abdul Karim Nasina Al-Abbasi Ali Mwinidahu Nasina Mulidi Manjiye Mulidi Manjiye Nasina Manjiye Nasina Hamada Wamadi Hamada Wamadi Mze Muhammadi Wamadi Mze Nasina Chikoni Maju Siti Nasina Midilaki Royawashi Ustadi Midilaki Nasina Stilo Waumuri Nasina Asani Majiye Washironi Nasina Usmani Majiye Washironi Muhammadi wa Hamadani Maju Katina Mkuni Bakari Nada Isuka wa Bakari Wafu Ahala Katina Funa Majiye Katina Funa Uko Katina Isuka Hamadani Maju Katina Rikele Papa Wajabi Saidi Uthman Samir Muhammad Amze Nafina Nafina Kalishia Zimimaju Nafina Aswala Huki Saidi Mze Kala Ugini Saidi Mze Nasina Abu Tahi Saidi Mze Nasina Nasifu Nasifu Jai Nasina Swanahu Ismail Mze Nasina Akita Hassan Nasina Chayewa wa Papa Umuri Nasina Sufiani Abang ya tuan ya pemuda, nak sambil,
Nasina Mutari Muhammad Jabir. Nasina Wanda Karuni Zuzira. Nasina Fundi. Fundi Mzaje. Gasina Wamrawa Salamani Radizuzi Tan Gasina Madina Zuzira Gasina Marseille. Marseille, 50 000, je vais couler. Marseille, je... Gassina Msiri, Wajuma, Wadimaju, Yanzu Zitan. Gassina Naïbu Wamji, c'est là là. Gassina Yakomine. Il y a comme il y a Berisha, on a fait comme un jazz aussi. Berisha. Gassina est un major, Zuzil. Gassina est un balat, Zuzila. Gassina Mbaba Oumi Salima. Mbaba Oumi Salima. Sadoussou. Gassina est un balat, Zuzil. Gassina est la mairie de Mbangani, Zoutoune, Sirene. Gassina, Mamou Adini, de Mamou Adini, du Zitian. Gassina, Makoko, Wangodani, Yassamamodon. Gassina Mosa. Gassina et Makoko Mjibandan. Makoko Mjibandan. Gassina Mama Maria Mashadik. Gassina Mama Juma. Gassina Mjata Marunda. Gassina Maria Wango. Gassina Mgade Wahali. Gassina Mbaba Uwa. Gassina Mbake Lasun. Gassina Mastilo. Gassina Mazara. Gassina Mahasani Wa Ahmada. Gassina Mamesha Manji. Gassina Mgade Wa Maria Mamusa. Gassina Efahan, Gassina Enabi, Majibani Njema, Juzira. Ndadewai Supahani, Omshangama. Sirikali Yamaisa, Juzira. Gassina Jolie, Juzine, Jolie. Gassina Shamasha. Chama, chama. Et chama, chama, qui dit, chama, chama, qui dit. Gassina et Thierry, Zuzita. Gassina Nour Louda. Gassina Makibani, Njema, Dwe, Dini, Zuzi. Na isami hiu la baba nchwa ni watoji njaja hu. Gassina efami. Gassina efami winya usufi. Yami rozi ya tandaya. Tratibi. Nikamze shafnake ba. Akaja hu shafuwa. Gassina. Gassina.
Nafina. The famine that in fire. The famine that in fire. 30 million.
mzee. Mali mzee. Ngasina. Alafa mnadiali. Manarafa mnadiali. Ngasina. Mariamu mnadi. Manuru wa mnadi. Manuru wa mnadi. Nga huoma. Kulai fata abdu ali. Minare na dimani. Wana waishi maila mzee, wana waishi maila mzee maweni. Wana wa ahamata mzee. Sauda saidi mzee. Anikababa hela. Madina Yusuf. Mariama Tabibu. Watabibu wa Mogoha. Mogoni. Mariama Tabibu wa Mogoha. Mogoni. Na ilawa hamika imuwa. Na ilawa hamika imuwa. Ngazalazi. Hapo mtu wa saba mbogoni. Husunati binti Hassan. Husunati binti Hassan. Salama Ismail Amiroti. Salama Ismail Amiroti. Zakia Yusuf. Nafisa Yusuf. Ibukujani. Naja wa hafuma na hafiri. Naja wa hafuma na hafiri. Nadia Hassan. Pamchunga. Rabuati wa Hassan Mchunga. Nama Kamal Weda Echana. Siti Mbaraka. Siti Mbaraka Juma. Siti Mbaraka Juma. Fatima Bakari Mfahaya. Fatima Bakari Mfahaya. Najima Benabu Moroni. Gasina. Sanati Swali Ikoni. Sanati Swali Ikoni. Gasina. Munisa Iliasa. Mtuje. Gasina Gasina Isa Hila. Hila. Ikoni. Ikoni Jabal. Gasina Zakia Chiko. Zakia Chiko. Gasina. Mwanamke wa Wangusuri. Ngasina Baba Aliani Ichikuri. Ngasina Baba Muhammadi Rohe. Ngasina Zainab Ajaye Washila. Ngasina Mari Mahamudu Inaju. Mari Mahamudu Inaju. Mari Mari Sekera Inaju. Mama Raila Inaju. Wanawashe wa Muhammad Mwinyi wa Maenye Chandaya Vemi. Mana Mana Afia Abdillahi. Manafia Abdalamsa Imaju. Wajib nifu wae malira mnyabamu. Ngasina. Ngasina Malaysia mnaye. Malaysia wa mdae maweni. Malaysia mdae maweni. Malaysia mdae maweni. Wakimnifu wae mapesa raruma banu rikumi ya 2 million 250. Ziri majana mara ndaru we na mengo mine na zina rukia kanaka wawona majunia. Majunia kumena matema chowole na yalitewishi.
nani.
Thank you.
shivisha kamera kamjamu. Sinjao kies. Mata Musa bwana here mna kana baraka. Akajadungwa mrondo wa shamsia apia sekini. Jueri ya wali wa mwingi. Thank you.
Mrejei, mama saudamu ridima yodi. Nakadungo mrondo wa maasima, apia seki minisa yodi. Watch out! Hey, two, man!